kama nyinyi naona juzi television wanawake nazusha sana iko hii kampuni ya wanawake naitwa maendeleo ya wanawake hiyo kampuni na biga kalele nazusha sana atishauri iko wasijana natolewa marinda mbele ya watu hiyo abana iko na shida lakini ile swali mimi najiuliza sisi kama kampuni yetu ya maendeleo ya wanaume nani atasikiza matakwa yetu sisi kama wanaume nani atasikiza kililio yetu sisi kama wanaume mara ngapi sisi nafanyiwa madharau na wanawake kama wewe unaona television wewe utaona ati siku hizi wanaume naogeshwa mbele ya watu mbele ya watoto mbele ya umati yote wanaume naogeshwa hakuna mtu anatetea sisi hakuna mtu anapiga kelele na si ati sisi wanaume abana benda kuoga unajua kawaida sisi wanaume sisi naweza kaa mwezi mbili bila kuoga na kikaa mwezi mbili bila kuoga hiyo ni kitu normal lakini ile maneno inaingilianga hapo ni wale wanawake napenda fitina wewe naona wewe akienda anakosana na bibi yako naenda natangazia watu huko nje ati wewe abana penda kuoga alafu watu nashika wewe naanza kufua wewe mbele ya umati na watu wa kunyora ovyo mnatubeba ufala sana nyinyi mnatukataza kukojoa kwa nini eh kwanza unanikataza kukojoa na mkojoa si yako mkojoa usiokojoa inakuashia nini eh na hizi maumbo hizi mambo na mambo zinakojoa kwa barabara nani anazikataza kukojoa mtaani hakuna hata juzi si hii umbo ya mzungu ilikojoa pale CBD nani alikataza hakuna kukojoa lazima tukojoe kwa tumekasirika sana alafu iko kitu kingine point kingine tena nauma mimi ni hii fashion yetu kama sisi wanaume hii wewe natembea na kusaga wewe akitembea na kusaga iko hii kikundi ya wasijana naenda nashika wewe napiga wewe ngeta na ibo wewe suruali natoroka naenda navaa huko hiyo kitu nauma sisi sana kama wanaume na mimi nashindo wakati sisi na sag suruali yetu hiyo shida naumia nini naumia nini kama wanawake kwani nyinyi akitaka kusag si hata nyinyi naweza enda wewe enda sag marinda nani tauliza wewe eh ama wewe kama naona kitu ni ngumu sag mpaka ile nywele naitwa weave nani tauliza wewe Watoto kibaki jo raia zitanyora mpaka Karura Forest in the name of protesting. Wachana nayo sisemi kitu. Watu wangu, mazejo story imekuwa ni nyeti mbaya. Watu wameongelea kila mahali mazejo. Na imefanya for the first time lazima tulete specialist ndani ya studio atusaidie mazejo kunyima the ripple effects. Za hii story ya stripping kila mahali itakuwa ni gani. Watu wangu, wachana mazejo tukaribishe guest wetu ndani ya studio. Karibu baba. Usigwae. Thank you very much. Majina mazejo mazee kwa wale mafans wetu wanakucheki mtaani, ungependa kujua mazejo wewe ni mse umedunini? Ah, kwa majina naitwa Jokona Kisiagani. Ah, na mimi ni mtu ambaye naweza kuwa analyst wa mambo ya stripping. Ah. Yeah. Wewe ni mtu umesomea psycho stripping. Tunaweza sema kitu kama hiyo. Mimi ni mtu nimepitia stripping. Sababu unajua wakati ni mwigi everybody out there anaweza kuwa amepitia stripping sababu tunaweza pitana na mtu amevaa pin strip unajua hiyo ni stripping ni kweli so siwezi sema niko baya sana upande wa stripping sasa duguna maze kumekuwa na noma watu wamekuwa strip nini na swali kubwa imekuwa hii story ikiendelea hivi ripple effect itakuwa gani kwa inchi thank you very much wacha nianze na kusema ya kwamba effects ni mingi. Wakenya pengine wanaangalia na sema mimi sijaguswa, mimi nimeguswa. Ukweli ni kwamba lipo effects ziko na tutasikia effects zikitufikia moja kwa moja. Wacha nianze moja kwa moja. Na hili neno la kufua guo. Manake mimi ni wakati mwingi nimekuwa na shida personally nimeguswa sababu ninaenda kufua guo. Nasikia ai utavua nguo mbele ya watu siku saa zingine inabidi nimevua nguo usiku unavua nguo usiku alafu sasa ile wasi sasa ni kuanua nguo kweli nafika kuanua nguo watu watanichukulia aje watu watakuchukulia mabillboard town wengine ambao the other ripple effect ambayo tumeanza kufini sana kwa watu wa transport watu wa taxi unasikia mtu ako na ka minivan hawa ni watu wako kwa shida sababu hakuna kitu baya kama kutolewa minivan unatolewa minivan kutolewa ndani ya minivan unatolewa minivan unatoka minivan usiku hiyo ni jambo moja baro linaleta shida na ni jambo wanafaa wafikirie hata ukiangalia kwa mabenki zetu siku hizi ukiweza kuangalia watu wanaenda kwa bank mtu anaogopa sana manake unaingia unaenda unaambia tera nilikuwa nataka minister
Hatari. Unaona hapa kuna shida. Unaitisha mbele ya watu mini statement. Watu wanaweza kukufanyia mabaya. Siku hizi hawatabui. Wanaweza withdraw pesa yako, wavue pesa. Ile ingine ambayo naweza kuona bwana Freddy. Ile naweza kuona ingine ni watu wanaathirika ni watu wa short tempered. Manake utaenda kupita town. Hata kimtu amevaa kitu fupi. Sasa ukipita pale watu wanaweza unaweza kujipata uko taabani. Lakini sana sana Nairobi hata sio shida. Manake Nairobi tunasikia ni kisa moja, mbili, tatu. Wale watu wako na shida ni watu wa Kisumu na watu wa Coast. Tuanze na watu wa Kisumu. Watu wa Kisumu ni watu wanapenda kuvua. Na walianza kuvua kitabu. Hawajaanza saa hii. Nairobi ndio mnaanza saa hii. Watu wa Kisumu walianza kuvua kitabu. So tukiangalia vizuri mpenzi mtazamaji, kweli watu wa Kisumu huko ndio imekithiri. Ukitembea coast, huko ndio unasikia kuna coastal strip. Coast strip. Coastal strip. Unadhani kwani hao wameanza saa hii? Hiyo hata history tulisoma coastal strip. So how ilianza huko. So tukianza kutreat kutoka kwa sources, naona ndipo tunaweza kufaulu. Na hii ni changamoto kwa Ministry of Internal Affairs, Interior Affairs. They can cook something ama to catch beef. Yeah, na nikiwacha na msemo, wacha niwaambie Wakenya wenzangu ya kwamba address can be your choice, but a face will never be your choice. Ni kweli kama yako sifikiri ulichagua.